ايه ايه ساسا ادي ويو ndio mtu anaitwa huyo governor aliona sasa mimi nilimwambia mkweli huko akajua kwamba nikikuja huko kwa sababu watu wamenipenda akakamega imenipenda akasema that ameweka pale vijana kwa gate atapita salasia siingie kwa hiyo matanga huyo mheshimiwa ambaye alituacha so wakati aliingia akaweka search na vijana natumia vijana vibaya eh sasa watu wakapiga hii gari wakafanya vile wamefanya wakapasua mimi nataka niambie wewe baraza na watu ya na huyu wewe baraza hata ile handshake yenye amesema ati Raila alisema ati mimi nikae na baraza hakuna kitu kama hiyo yajue eh wezi fanya venye unafanya inaonyesha uja mature politically. You have shown that you have not matured politically. We only helped you. I mean, you campaigned here. Kama singa kuwa mimi, Peter Salasia, you could not be the governor today. Because I know what I did. Sasa wewe, kwanzia leo, ujue mimi Peter Salasia naenda kusimama governor. 2027. Naenda kusimama governor, upende, usipende, naenda kupeleka nyumbani asubuhi. Eh, tuone hii ujinga yenye unafanya hiyo. Kazi yako ni kula pesa ya county lakini na msimamo ni ule ule mumiasi naye utakanyaga huko hiyo naye nimesema hakuna handshake yoyote na mtu akinforce mambo ya handshake na ati kwa sababu ya handshake na natoka asmio bani iko nini ati handshake eh na hii madharau ananifanyia hii eh hii eh anafikiria mimi ni mtoto wake najua pia mimi nalindwa venye pia yako tu na askari wake na venye nalindwa tu venye nalindwa pia mimi nalindwa asihatarishe maisha ya hawa watoto ambao hawa vijana wadogo hawa kwa sababu najua kila ambacho kingefanyika kama hawa vijana wangenifinyia mimi sasa kama tuseme ningekuwa armed na nilikuwa by that time nilikuwa sahi I'm a very peaceful person